Lengine ambalo kwamba nataka kulifanya ni kuhakikisha ya kwa kila mtoto ambaye kwamba anasoma shule ya chekechea ambayo ni ya kaunti ya Mombasa atasoma bure bila kulipa hata ndururu moja. The only thing ambayo kwamba pengine ikiwa wenyewe shule na BOM wameamua ya kwa tunataka extra curriculars kadhaa mzazi aweze kupeana ya safari ama ya nini, hayo ni kando, lakini fee will be totally zero. Na nimepeana instructions kwa department ya education, watafanya ile tunaita capitation, watapiga hesabu zao ili zile shule watalipwa na serikali ya county. Hali sasa hivi ni ngumu, wazazi wengi wanaona kwa mtoto sio wakati wake kupeleka katika shule za chekechea, lakini elimu inaanza wakati mtoto ni mdogo. Na pili ni jukumu letu la kikatiba kuweza kuhakikisha kwa shule hizi za chekechea tumeweza kuziimarisha. Ikiwa chakula, tumehakikisha ya kwa kukiwa na chakula, na tayari tumeona nyongeza ya idadi ya 15.2%. Je, tukihakikisha ya kwa hakuna malipo yoyote ambao watalipwa na mzazi, lakini tunajaribu kuhakikisha ya kwa tume delineate ili shule ambazo kwamba ni za primary na za chekechea ziwe ni management inajulikana kwa hii ni ya serikali ya county. Mimi jukumu langu ni kuangalia yale masala ya watoto wa chekechea, na ni wito ambao kwamba tayari tumelivalia njumu ya kwa watoto katika Mombasa wa chekechea wasome bure.